ale kopare tufuosa na nigre yake tuma ulimwengu mrofundi ni kumukukia. Thank you very much. Dare kyoko kyoke kinya tiri kahinda kada mwika haha mwika ne mwemuri hari hagirire ihinda riri ari agirire na twari kiyo maundu maya mothe family ya Gribati ugoga ono wa Gribati ugoga ono wa Manase na mugoga ono wa Idenya mutiga athie ndu gucokania tundu kahinda kau gakinya. Thank you very much. Ndu wa gothikiriria na ninyeta mwathani ni uto wa kuhonokia na ni adu uretie na kire lilo kia mwishu wa matwini. Thank you very much. Mutabadia bana kaja please. Mureganyi wa tatukunya Yesu Kristo unenoa Yesu roka usikio ya toka ya nindie na dero jatie hapi ni hain rose juge I did. I can't do it. Elder, nakiato njito geni, tura lele, lea, kawaga. Akivyoka, ini tule mweka mweke. Nituwa lele yole unimodo wetuo meri, aroga mire kanitha, wa mutika ili John Mwangi kule anayirovi, kule akole yetuo alimuro mireli, kaida kanene so very karibu wakilishe kanisa la Nairobi. Amjamboni wote, kwa majina naitwa Mary Pacharo kutoka utawala Holy Family Parish mahali Mr. Mwangi na familia yake walikuwa wanashiriki tangu Mr. Mwangi aingie. Kwa hiyo kanisa tunamjua akiwa wasi mzuri wa kanisa na wajumuia na msimamizi wa vikundi mingi za kanisa. Kwa hivyo ndio tumeona ni vizuri tufike hapa kwa hiki kikao tumusindikishe ndio aone ile kazi alikuwa anafanyia Mungu akiwa utawala. Alikuwa anafanya kazi ya maana, na kwa kweli tangu Mr. Mwangi afuate hiyo kanisa ameshikilia wengi na wale walikuwa wanazembea kwa mambo ya kanisa wameweza kusimama imara kupitia mambo ya na mashauri ya Mr. Mwangi. Kwa hivyo ndio tuko hapa tukisimamia hayo yote, na tunaomba Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Ni kututangulia, ametutangulia, sisi tuko tu nyuma, ni wakati wetu wenye haujafika. Asanteni. Nikisimama hapa hivi ningeita kuna kikundi tunashiriki nayo huko wanaitwa Golden Sisters. Karibuni, tuko na kawimbo, wimbo kidogo tungetaka kuimba kwa heshima ya Mwangi. Karibuni. Hiki kikundi tunashiriki na tuko utawala, tuko pamoja na Mrs. Mwangi. Rebecca ni mmoja wetu, tunajitaka Golden Sisters. Nataka kuimba wimbo kazi yangu ikisha nami nikiokoka
nikifaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kuniraki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana alivyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa bahari mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Na waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena kwa juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Milangoni mwa mji Bwana atanipitisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Asanteni sana. Thank you. Asante sana kutla Nairobi kutawara kwa kutufariji uwibo huo. Sasa ikojia Padri Pike, kuna yule bintie marehemu Mongi ambaye angetaka kwa sijui tuitee tribute zake. Madam, you are welcome now. Come here. We wait for the priest. Meanwhile, kuna yule mtu ambaye alitaka anataka kuomba kura, ukipata nafasi tampatia. Tukigojea Father. Sasa tuko katika hali hiyo ya kugojea Father. Spending time with us. A specific one is us sharing a meal together,
laughing together and learning process at Nairobi National Park. To this day, we replay that all of the words to us that he sent this past September. And I quote him, "You are the flesh of my flesh, the blood of my blood. In you, my blood runs warm in your veins. To both of you, I gave you breath. To both of you, I gave blood. We, as John's children, are interconnected in a relationship that can never be changed. Dad, we miss you. One thing that rings true, and we're certain about, is the love you had for us, and you didn't shy from sharing your love for us. Dad, you'll be forever in our heart, and we love you so much." Yes, it's quite good to present your tribute, to empty your feelings to your dad. That's very, very commendable. So far, unless maybe there is somebody else in the tribute, I don't know if there is anybody else in the family who is going to tribute, we have this chance as we wait for others to come. Let us open this chance for tributes. The family of peace. I think one of you is the third. You are free to come. We finish with the tributes before we go to inner writing. Kisubiri Father Afike, ili atuongoze kwa misa, tunaendelea kupokea ama kusikiliza tributes kutoka kwa watu wa familia. Unapojitayarisha wewe sendita mtarajiwa, sijakusahau, lakini kwanza tumalize na tribute. John, you are in a better place than
than you ever were before. You will always be my best friend and not for. Rich, it was buried religiously. Yes. Talking your town, not right with the Liriam to Agoria, Ukikorari, Ukuagi, Vidikari, Akikorari, Motoko, Yokinito, Agi, Vidikari, Nimwe Kawake, Drenoka, Father Ariadira, Miroshio. Not to give Mudish your quiet, which he didn't pray their family, when you are hungry to get sent in Tapolia, please. Gave you a door, Corona, to our family, Mogabia, and not to take with us here somehow, not to be married to the other agiti, but if you have my rabbit. Who passed my condolence to the family? Chitago John Maina Mwangi, Ama Tinayakuni, John Maina Mwangi, Ama JJ. Juge is a very sad moment to me, and I pass my personal condolence to the family. Maybe the nuclear family. Was a quote may interact sana, but John himself, tulipatana kule shule, alikuwa nafanya kazi at the international school. Na gegea time, na ke, nitodo, I was taken there by one of my friends, wa family no, na member of this family, wita kwa dila kwa wa uzi, nimulata wako muno. And we are to the part and parcel of this family. Kami yana na vafo hao. Ure wito wa uthi haria. Nimuna atawakwa. Nataigu watowega kuhi kinya kuko. Na kurea kuki. Dithia ka karia. Na geradu. Kurea dereda. Juge. Tithira itaim. Yakwa ya kuga. Tithira hawa ya kura. Sia kitegea senita. Na nijuya dodha haya. Notu kumejana. Maudu inimashio. No mothi. I pass my condolence to the family of the entire Runo family, na family ya John. So receive my condolences. Na we are standing with you in prayers. Na kainyako dinabere na kumwikira inya. Na doza in particular, I know you have wrought a hero. And I believe God will continue consoling you. Jeria doza ya, nito dite idari idurano. Na from 17th of January, I don't mark register the Akura. It is very important you register. Nega darere, okoro okiotago choose the right leaders. Na demoe hoe, demoe kegua, moke batana do daya, jabaya nyu, mudurue eta wa ode, wetire liman yata ge druta. Mwada di agosho, demoe igua, doe na do nemaika di Akura na kamo ene, kati wa ode yaga. Kati wako dia, wako wale, hile joe, wega, kenya kote idia, na niyako tote idia, tolita doda ya, na nyeri kaunte, tolikarede, toshile, the right direction we are going to take. Natato, fona mweno, ena, keha mweno, I'm also touched to have lost a friend, na kende mwile, I pass my condolences, na nijue kenya kote idia, tolike na chance, wakati wa siyasa, ukifika. Kenya mwra adime, uchole joe na maino amu wakika na JJ, receive my personal condolences. God bless you very much. Asante ni sana. Oh.
Asante, nashukuru hiyo opportunity ya kuongea. Jina langu ni Jeremy Ngunze, na nasimama hapa kwa niaba ya wazazi wa Gateway School. Gateway School ni shule ambayo Bwana Runo alikuwa ameanzisha. Kwa niaba ya wazazi na wanafunzi na walimu ama jumuiya ya Gateway School, ningependa kuwadokeza ushuhuda wa bingwa John Runo. Ningependa kugusia mambo matatu peke yake. Marehemu alikuwa na subira ya kushangaza. Wazazi, walimu na hasa wanafunzi walimpenda mno. Ya kweli, John alikuwa na wito maalum wa urafiki. Kuna ushahidi mwingi sana kutoka watoto ambao walimpenda sana John. Tuna huzuni kupoteza baba, mwalimu na mshauri wa maumengi wa wazazi. Jambo la pili, John alikuwa na maono ama vision. Tangu shule ya Grangeville iliyofungwa, John hakuridhika na kuwacha wanafunzi bila suluhu. Alijistahili juu chini na akahakikisha kwamba watoto wetu wanaweza kuendelea na masomo. Aliweza kuita wazazi wachache kusaidia kutengeza sera ama policies zitakazotumiwa kuendelesha shule na kwa njia ya ustadi, akiwa na lengo la kutangaza uwezo wa shule yetu Gateway. Jambo la tatu ni kwamba tunataka kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ametubariki na shujaa wa kweli. Nchi yetu ya Kenya inastahili kuwatambua watu kama marehemu. John alikuwa na roho ya upendo, alikuwa na imani, alikuwa na ustadi. Tunaombea familia, Rebecca na familia na watoto kwa jumla, neema ya Mungu iwe nanyi. Tunaomba Mungu azidi kuwalinda na kuwapa nguvu na kuendeleza urithi ama legacy ya mpendwa wetu John. Nitamalizia na kusoma kutoka Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 7 na 8, lakini nitasoma kwenye Kimombo. Naita 247. I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. Not only to me, but also to all those who have longed for his appearing. May God bless John, keep his soul in eternal rest. Thank you. Amen. Thank you. Now, the choir. Dear Father, you have put up to the delay, Tarisha, your Zetu, or Wimbo. Oh,
Ni no traje nada de la política ni de la
Thank you.
Mungu yu mwema na kila wakati. Basi tunachukua fursa hii kuleta pole zetu kutoka huko Utawala, Nairobi, mahali tulikuwa tunakaa na ndugu yetu rafiki karibu na mimi sana kama familia, Bwana John Mwangi Bruno. Tumetembea pamoja na Bwana Mwangi tangu akuje huko kwetu Utawala. Familia yangu mama kwa hapa anaweza simama kidogo, simama tu Mary. Huyu ni mama watoto na tumekuwa pamoja na familia Mwangi na Rebecca kwa njia zote, kwa kanisa, mahali tunaishi, na zile shida zote zinazotokea dunia hii. Nafikiri tumeshare pamoja na tumejadiliana. So for today we lost a friend, a very good friend, somebody who I've known for quite some time, and we've been together. It's my friend, it's me who introduced him to Utawala. Hata mahali naishi sahi, sisi ndio tuliwakaribisha na tukafacilitate, tukamwambia hapa ni mzuri, kaeni hapa. I'd like to thank everyone for being here today to help John family and friends celebrate his life. Just as I said a while ago, we met and from the word go became family friends. So for a couple of years, we shared many things that friends can share. For him, I was a person he turned to when things sometimes go rough. And me and John were men and always remained men. We had no secrets, never lied to each other. And one thing I like about John, and this many people will attest to it, is that John was a man who always speak the truth, whether you like it or not. Will speak the truth, he'll look into your eye, your face, and tell you the truth. That was a very strong character on him. And he was honest. If there's something which he doesn't like, he'll just tell you. And full of respect. He was a fearless and forever curious about everything, anything. And one of the philosophers say that there is only one way to happiness, and that is to cease worrying about things which are beyond the power of our will. I can truly say today that John lived that quote, and we'll also try to live to it. For certainly, he's no longer being here is something well beyond the power of our will.
sisi kama kanisa ya Holy Family, mwenzangu alisema, tumeleta pole yetu, tumetembea naye, anza sema ni watoto wangu wa kanisa, juu mimi ndio nimewasamia, mambo yao ya kanisa yote kwa familia, mimi na familia yangu ndio tumesimamia hii familia, kwa Kristo. So, let's say goodbye for today as we wait for our time. And let perpetual light shine upon him. May soul and soul of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. Kogo Joy Referent Kano Kedi We don't know Father Leokile, please bear with us on Referent bear with us. Na salimu nyote amjambo. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Reverend David Kariuki Mwangi. Yesu ni Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimesimama kwa kuambia familia pole. Maana tumepoteza John na sio kumpoteza kwa sababu aswa wa Kristo. Sisi tunajua kuna maisha mengine baada ya maisha haya. John tumesoma na yeye kule primary, kule Iurelio na Idenya mdogo. Sote tuone kwamba baada ya maisha haya kuna maisha ingine ambao tutaenda zizi zote ambao tunamwamini Mungu. Bwana amlehemu mahali pema peponi. Asante. Hero.
kureti ha tiro kuhara mwewa John Mwangi eto kuhaya kai nungu familia ni mwenye umode tekei amukre mwewa ke leinde kwa mshiwa kwa matu indi eto kuhara timia wake na asia na siya keli asia tigo na familia yake na yama siya nilu nao na adwa mshiwa wa mariode kaya umelie na mahenya kende kaka kakeha Tokyo and Pablia, okay, and a community. A community that could know their mold. You have a camera kilkim way, make a meditate, and she wow, we can create a kame, the Ru Yaisu. Only to have your moody, the prodigal we could eat to. What up behind Yavega? Negative, the Wadino. On a view, you are to take a pumpkin of pity, Wamusi, my canoe. Negative, I will create a little more moody. Now, Kremahoya, now Kimua John, to Kimuherawa here by two, negative ticket, a girl, a pretty operator, be a meter. Nikura Kaide, Kihotio, eh? Only Jehe Timono, Nagotanania, Nakoania, Nagoika. Oh,
que no mo gito que abere que no a Tesalónica idano emue y añe que no mo que viene ario na are aida vito di kuona hena fata kwa kumwandikira uhoro kwa madha kana mahinda maria uhoro uyu ukahinga amu oinywe ene ni muwe wega ati muthenya kwa mwathani ugoka ta uria muishi okaga utuko ende ria andu maraiga ati kwina thayo na gutire inegene ndirio makaninwo o rimwe o ta uria mutumia wina ihu akoragirirwo ni ruo rwa kuheo mwana oro rimwe na matikahota kuna no inywe ariu na ari aithe witu mutire adwirirwo o muthenya kwa mwathani ndingimukorerera ta muici muterigirire amu inywe the mure andu a utheri na o muthenya ithuĩ tũtirĩ a ũtukũ kana a nduma kwoguo kĩrekei tũtige gũkoma ta andũ acio angĩ no tũkoragwo twĩiguĩte na tũterigĩtwo amu andũ makomaga ũtukũ na ũtukũ nĩguo andũ manyuaga njohi makarĩo tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a mũthenya rĩ rekei tũkoragwo twĩiguĩte na twĩhumbĩte gako ga kũgitĩra gĩthũri na nĩko wendo na wĩtĩkia rekei kĩrĩgĩrĩro kĩa ũhonokio witũ gĩtuĩke ngobia ya kũgitĩra mũtwe ciugo cia Mwathani. Nayo thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 20 na 7 cokia Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa ũgwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ũgwata ũhonokio wakwa. Tũgerie kũina. Mwathani nĩwe ũtheri Oh.
diri delu Olia ya de que tu ni Johanna. Johanna, y comina ya, coadería camuharica bere, quina caia. Jesu akemera atere, motigata geke goro, de kiai gai, ona nie moje te kie. Mosie kuawa. Kwena si kalo nike. Koro wati oguari. No igi amuera ate dadie komodode kera hadu. No dare kiago die. Da mudode kera hadu. Nega shoka joke de moyure. Emotuare wakwa. Nigeda o na inywe muikarage o haria niende. Narere, jiraya godie korea godie, nemo miwe. Ijiri delu ya muadani. Father in charge, Father George, sister, aduo de amoshie, a Cristiano, alatao de ariamokite, nigeza tunyita dere mudanya omuthi, kumbagalia uyu tuledete joni mwagi. Mure yaga tumukumye Yesu Kristo, kaine mwega, mwada niyagoshuo, Wabere ni kuwapa kuweyaka mwakega haka. Kuwira aduwa mwishie. Na makiria hari marambu kuhire hirie. Idwe idwewe hari atoke itadhine wage ikarogeke. Mulogia na umereru. Gayarodie na abere na kumereria. Oudumwe na kumuhedhayo. Kuririkana hede rea dare deine wa gedomo gya seminari. Nikuare gedomo tuwado maga yetaguo ya kana filosofi. Na netuwa kolaguo tuge dhuguda. Nigeda tukoruo tukigia na ugi. Na tuwa kolaguo tuge dhuguda uhorawa maudu matatu. Otoa bere, niyo harawe gie gai. Kumenya kuria tuwa mide, na wakere negwe dhuguda uharawa ito idia. Tuonaga na maidoma ito, ona idia chikolagu wachide kuo. Dino, gai ne mwega. No doa gatato, waregwe dhuguda uharawe gie modu. Three things. One, it was about what we may call about God, about the universe, and the third one was about man or human being. Na together Buddha uhoro wa maudu machiore, netuwa hodhiraga hakirishi tu. Tulikuwa tunajaribu kutafakari ya baga kuhusu haya mambo, tukitumia akili zetu. Tunafikiria kuhusu mwanadamu. Jinsi anaogea, jinsi anavaa, jinsi anafanya mambo yake. Na mambo mengi tuliweza kuyatatua na kuyatafakari kuhusu mwanadamu.
kuna jambo moja ambalo hatukuweza kulitatua ama kulitafakari tukitumia akili zetu. Nalo sio jambo lingine, ni kuhusu kifo. Mungu ni mwema. Kwa maana ni labda yule mtu ameenda anaweza tuambia hasa ni nini inafanyika. Lakini kwa kanisa yetu moja ama kwa kanisa la Katoliki ama kwa kila Mkristo ambaye aliyoko hapa, ninadhani ya kuwa imani yetu wale tunafuata hii Biblia tunaambiwa kuhusu kifo. Tunaambiwa ya kuwa kifo sio mwisho wetu, bali kifo ni kama daraja ambayo inatutoa kutoka huu ulimwengu, kutoka hii dunia, na tugathie zeine wa mchioria tuelagerwo. Tunaenda pale ambapo tunaambiwa, pale tunaambiwa pale. Na tunaambiwa hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine ambayo tunaweza pitia isipokuwa njia hii ya kifo. Mungu ni mwema. Na kwa hivyo siku ya leo sisi ambao tumejumuika hapa, watu kama wa familia, kanisa, marafiki, sote tumekuja kukusanyika hapa ili tuiombee roho yake Yohane Mwangi, ili Mungu aweze kumpokea katika huko biguni. Na ndipo tumesikia katika somo letu ambapo tumesoma la injili siku ya leo, Kristo alalia akialia theine wa injili hiyo twa mama ya Yohana, atewe adhire gututhondekera cikaro. Na korwo ti uguo ri angidangi twira uguo. Na koguo ri cikaro citu ciareka nigo tugira tugiraga oro mundu oro mundu. Alienda huko ili aende kututayarishia makao. Na kila mtu kuna ile siku ambayo Kristo atamkujia. Sasa huyu ni kutuongoza, ametuongoza nasi tu katika ile njia. Na hakuna njia nyingine ambayo tunaweza enda, hakuna njia nyingine ambayo tunaweza pitia ila tu njia hii ametuongoza, njia ya kifo. Hilo ni jambo ambalo linaweza tupatia matumaini. Kwa kuwa yeye siku ya leo tunaona amelala hapa, tunaweza pata matumaini ya kuwa yeye sio kupotea amepotea, bali siku moja tutakutana naye huko biguni. Tutafurahi naye huko biguni. Kule ambapo mimi na wewe tunatamani kufika. Mungu ni mwema. Kwa hivyo watu wa familia, ndugu marafiki ambao tumeunganika hapa, tujipe moyo. Yeye ni kutuongoza, ametuongoza akienda huko biguni. Na wale wa familia, marafiki, nyoyo zao ambazo zinasikia zikiwa na huzuni, kwa maana kifo tukiangalia vile ambavyo tulikuwa tunakaa na mtu, wakati mwingine nyoyo zetu zinasikia zikiwa chini. Tunapata giza, tunajiuliza maswali, maswali ambayo sisi wenyewe wanadamu hatuwezi jibu, ila tu ni Mungu mwenyewe anaweza jibu. Kwa maana ndiye alitupa yeye kama zawadi. Na sasa ni yeye ameona ni vizuri aweze kumpokea. Kwa hivyo nasi tufanye nini? Hakuna jambo lingine. Ili ni kufanya vile tumesikia katika wimbo wetu wa Zaburi. Eli yatu aiguate mwagani ni miotheri wakwa ogwata uhonokio wakwa. Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu. Hata wakati huu tunaona giza, hata wakati hii nyoyo zetu zinasikia zikiwa chini, tumwamini Mungu, tuweke maisha yetu kwa Mungu,
atatembea nasi, atatulida, atatujua mahitaji yetu, atakaa nasi na hata tuasha katika giza. Mungu ni mwema. Na kila wakati nasi tumeunganika hapa siku ya leo. Ambao tumekusanyika hapa. Tukiwa tumeletwa hapa na mmoja wetu. Ambaye amelala hapa. Ni jambo gani tutasoma siku ya leo? Padri alipokuwa anaanzisha misa, amesema hata siku yetu itafika. Kwa hivyo nasi tukae tukiwa tumejitayarisha vilivyo. Tutaongozwa na hilo somo ambalo tumesoma kutoka barua kwa Wathesalonike ya kwanza, ambayo tumesikia mlango ni watano kuanzia moja. Twaiweterere ario nare aithe witu. Ndikuona hagereire ndimwandĩkĩre kana ndĩmwĩre ũhoro wa mũthenya ũcio wa mũico. Ndikuona ona ta hagereire ndĩmwĩre ũhoro wa mũthenya wa ũrĩa Kristo agatũgĩra. Tondũ nĩtũĩ mũthenya ũcio ũgoka rĩrĩa tũrĩngĩ tũteharĩirie. Nĩtũĩ mũthenya ũcio ũgoka na gũtirĩ mũndũ ũĩ mathaa, gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ rĩ kana rĩ. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Eti hakuna ambaye anajua ile siku itakuwa lini. Hakuna mtu anajua yale masaa. Hakuna mtu anajua ule wakati utakuwa ni wakati gani. Kwa hivyo tunaambiwa hiyo siku itakuwa, ametuambia mambo mawili. Hiyo siku Kristo ama itafanyika vile tu mwizi anakuja. Tolia mwizi yokaga mwene nyumba ate hali kielimwe. Hiyo jambo litafanyika kama vile mutumia mulito akoragĩrĩra guone ruo rwa kũgia mwana ona rĩmwe ateharĩirie na ndangiuga rũtigoke. Ngai nĩ mwega. Na ndiyo maana anasema siri ni moja tu, siri ni kukaa tukiwa tumejitayarisha. Na anaongeza hapo na kusema ithuĩ tũrĩ andũ a ũtheri, nĩkĩatarona ta harĩ ona bata wagũtuĩra. Kwa maana sisi tunajua ukweli. Na siku ya leo sisi tumeunganika hapa. Huu ukweli tunaona hapa. Huyu ambaye amelala hapa tulikuwa tunaishi naye, lakini sasa siku yake imefika. Nasi tufanye nini? Ni kujitayarisha tu kwa mambo matatu. Mungu ni mwema. Na kila wakati. Na hayo mambo matatu ni gani? Todo idhwe tole ado amode nyari. Lekei tukolaguo tuwe igwete. Na tuwe ubete gako gitera hithuri. Na niko wabere luendo. Jambo la kwanza ni upendo. Wakati walipoenda kumuuliza Kristo, tunaweza soma katika Mathayo 22 kuanzia mstari wa 35 mpaka 40. Na wakamuuliza ni amri gani kuu kuliko zote. Naye Kristo aliwaambia, mpende Mungu wako na roho yako yote, nafsi yako yote, mapo yako yote. Kumpenda Mungu. Sisi tulioko hapa tuko na ukweli. Tulimjua Mungu. Huyo Mungu tunaishi kwake. Maisha yetu inaonyesha tunampenda Mungu.
pili ni kumpenda yule mwingine ambaye tunaishi naye. Kristo wangaga muri yakwa uona mwaikala mwendaine. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Muri yakwa uona mwaikala mwendaine. Na tuelago ate uliyo the uga ganiete tekai na dedete moro kana moro kana mwale waide osio nemo henania upendo dilo jambo la kwanza. Tukikaa kwa upendo ata tunaweza sema tunajitayarisha. Jambo la pili, na tuwe ubei wote kio faith. Pale tu unaenda ama ile imani ambayo uko nayo. Sisemi Katoliki tu, kanisa yoyote pale wewe uwe unaenda kumwabudu Mungu. Ile imani unayo ilimie, ipende, huko ndiko kujitayarisha. Mungu ni mwema. Ya tatu, nekiregerero lekekiregerero getweke uhonokio hope. Siku ya leo kuna watu wengi sana wanapoteza imani yao wakati wanakutana na changamoto hii na ile katika maisha haya. Maisha iko na magumu yake. Acheni tusikufe matumaini, tumwamini Mungu, tukae kwake, tusipoteze matumaini. Watu wengi kunao wamechukua hata kaba, wamejiua. Wengine wanakunywa madawa kwa maana hawana matumaini. Tuendelee kuweka matumaini. Tukorona mwihoko tutige kwa goro. Na wana tuweka uguo ni tubo ikara tuiharirikie wega. Nikimalizia, tuombe kwa roho ya huyu ambaye ametuunganisha hapa ili Mungu aweze kumpokea. Kama kuna jambo ambalo alikuwa amefanya, Mungu aweze kumsamehe. Mungu aweze kumwitikia na kumpokea katika uko mbinguni. Tuombe wana familia ili katika huu wakati Mungu aweze kuwa kitulizo kwao, na asiwaache akae na wao. Nasi tulioko hapa tujue nasi siku yetu yaja tujitayarishe vilivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwadhani unegere John Mwangi kehuruka gitathiraga. Alo huruka uhoro uma mulomoine wa Aishua. Alo huruka uhoro. Kuba mwenyezi, tuwaja mbele zako kwa kushukuru kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya imani ya kujali maishani mwetu. Kwa kubwa tupatie neema tuweze kuwa watu waaminifu mbele zako. Siku moja tustahili kuja kwa Bwana kwa kuomba. Tuombe kwa ajili ya roho ya marehemu John Mwangi ili Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni. E Bwana tukuombe. Tuombe kwa ajili ya familia yake. Mwenyezi Mungu afariji. Mwenyezi Mungu apatie neema, apatie nguvu. Aweze kusimama imara na imani. Mwenyezi Mungu awakinge kutokana na maovu. Wasimame
kwa imani inao siku ya kifika ya kujiunga pamoja na John tutaweza kuridhi ufalme wake. Bwana tuombe. Ombi hili yetu ya Kenya, Mwenyezi Mungu atupatie amani na upendo. Viongozi wanaotuongoza waweze kuongea kwa sauti moja wakiheshimiana na pia kuheshimu katiba. Bwana Yendo wa Kristo, mwene, mwagani mwetu. Wakati wa sadaka. Yeah.
waito nuko na kona nyoko kione gaithe kihoti yothe we mwatha ni toku ya kukenio na hoke kine matega maito kena dugata ya kuiria ikuete ki John Mwangi ya mokilo kumini amwe na moruguo uria utenegia na thakana medino iko kona ya kutia nyendo wa Kristo mwene mwatha ni wito mwatha ni arikane nyue abatia ni grosi ya nyu tujokie gado kuri mwathani ngai de witu ti vero ni wega na kihoto na mwuchi de gio ono kia tukuga thage hi kuri kuri kuwa de we mwathani de motheru ngai kiu tina abido kisu mwathani witu ri tu hega mwe ko akuri uka ni guo are mena kieha ni kumenya na mano magakua acio mahorerio ni kino kiotoro wagu amwetikia kumwathani makua uturo wao ni koro koro tikuthengio na mare kibo thama thini wa thino gikro ni mahe ya kutathia ikendero ini na kongo tuhe mwena raika na raika anene raika ika elite raika adhani hamara kurushi ikendero ni tu kuhithi na bloku mi waku teo kitu kiugaga modheru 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 Sidero mudaru we mwathani githima kiotheru wothe. Kuthe nitukuthaitha matega manani cia muwe mutheru. Nĩguo tuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo. Ũrĩa rĩrĩa akĩrwo tũkĩendaga, rĩrĩa mwathani acokia ngatho, akĩwenyũranga na akĩrenga rũmĩrĩri yake na akiuga. Oyani na mũrĩ inyuĩ othe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa, rũkaheanwo. Oguo marikia kuria kiure kobe na shokia gado orike ya kine kiri romiri yake na kiuga mayani na mumi nyunyui ode amwe kine kobe kera kame akwa ya kiri kakura kia midi na midi kiriye gai tu nilwa nilwa hato ike nilwa nilwa mai ika hayu uo nilwa we mwathani koguo tũkĩririkana ikũrĩrio kĩrĩa kĩ mwathani tũgũtegera mũgatũna kũmekia ũhonokia twĩkwathani twona tũtuĩkĩre harĩ we natagĩna tũgũtungatage kũthera nyihia atĩ twamũkĩte mwĩna thakame ya Kristo tũcokere mũthũ tuke kĩndũ kĩmwe mwathani kanitha yaku ĩtatũ thĩinĩ wa thĩ yothe na umigiri nwaru na hana kwa ito kwa Francis mwika kuito antare muheria na patri adhi ode ikana adugata yaku John Mwangiruno lia wetide hamedha medhini wa adhino itikirati o kaulia tekuwe mwana waku oguo ekeni yukariyake mwanda ni ikiti kana aliyu nari edi toko kumyo kete kuriyoka o hamwe nari ya ode mari ikiti kukua na mwanda kutino dhalu wa adhi waku kutu nchuku kutaitha ni kutu nchuku kutatiriga hamwe na mũciĩ kũrĩa ngaithĩtie Maria na mũthuri Joseph na mũthuri Martin na mũthuri Johanna na arekio na thema ũkĩrĩma nĩguo kũthĩ nĩguo tũkũrũbathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo nĩ ũndũ wa kĩra hamwe na kĩra thĩinĩ wake wengeire kĩhoti yothe nĩ ũkumagio na ũkũthĩ mũna kwa mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka ngai thĩinĩ wa mĩthĩ ĩno nĩgetha ngai amũkĩre muoyo wa John o
kumeli family yake ya nema tigito, kaya mahe dayo, kaya mahe hinya. Una kai agitre musi wao, natakame yake edhelu. Musi wao, uganage mwaga magai. Na musi wao, uganage ugitili wakai. Na kuandaga mwaga mwaga ya mekire, teini kwa upinu wao. Tukiwega papo itole igoro. Tono kieto kwa dhemo dhani maulini mwode, weti ketuluwa ya gawa kutamakwele maito, ni guo tuwa otile shepikale hiko shiote, utaina wehia, taute pika ke. Tuwate lukana yake no, choka unokia wito, Yesu Kristo. Mwada su Kristo leo kia haku, neku mtira dhaya. Neku mtira wakua, yukara maehia maito, nolore weti kia waka. Nide haku, na kulika dhani wedi waku, Vete kire kubite kushoka deliria. Kuto na tanaka, mede na mede. Tani wa mwada ni roikana nyue hiko siyo ave. Eitani ya ii kire disi ya dae. Kamani yako, wano Sunny.
John Mwangi itonye ikawani giyo kina thaye ule nyudu wake tuwa kukweko kona lili yata kamedi ya Pascha nyudu wa Kristo mwadhani wito mwadhani araikane nyue gaiki hoti yode iive mwana na mwamudheru ni ya muradime ye inadayo igo kona lia mitha niliadhira MC a coger y a tu idea modo de parte es que no conozco Maito María de Gingombia Pani Chavito que peña Eulogy of the late John Mogiruno. Birth. The late John Mogiruno was born on 2nd February 1969 in Lurugoti,
academic vocation, Fire Division, Nyeri County. He was the last born son of the late Andrew Runo Denya and the late Esther Wajiko Runo. He was a brother to Cyrus Minor, Dr. Mary Duta, Gitonga Runo, Jane Murige, Ruth Wajiro, Cyrus Minor, and Alice Wagoi. He was a brother-in-law to Jane Wajiko, Joanne Nyagishohe, Sabina Wajiko, Peter Mutahi Moneki, Lawrence Kaja Moneki, and many others. He was uncle to many. Education. The late John started his basic education at Lugoti Primary School and later attended Ihurelio at Limuruti Primary School. The late John Mwagiruno joined Odaya Boys Secondary School for the KC's SCE certificate. He was later admitted at Mombasa Polytechnic, where he studied business administration. Thereafter, John studied special needs education, an area he concentrated on and became an expert in his long life career of working with children with special needs. Church. The late John was baptized at SEK Kagogo Parish on 8 February 1970. He was brought up in church by his late parents. In the year 2012, he joined Tasia Catholic Church and later joined her family Catholic Church in Utawala. The late John was a committed member of Holy Family Small Christian Community or Jumuiya. Marriage. In 1992, John Mwagiruno married Mary Jabidego and they were blessed with two beautiful children, Esther Wajiko Mwangi and Gilbert Runo Mwangi. John and Mary renewed their love for each other through a marriage ceremony in Kimucho Bethel Church on 25th November 2006. Mary Jabidego later relocated to the United States of America with their children in 2007. John Mwagiruno maintained his love and relationship with his family over the years. The late John Mwagiruno later met and married Rebecca Nyamiru Mwaniki in 2008. They were blessed with one child, Darren Runo Mwangi. They solemnized their marriage in 2018 at Holy Family Catholic Church, Utawala. The late Mwangi is survived by Esther Wajiko Mwangi, Gilbert Runo Mwangi, Darren Runo Mwangi, and Monica Waja. Work. The late John worked as a manager in various schools, including JW Junior Academy, Bright Hills Academy, Augustana Academy, and Gravage. Great by special schools in Nairobi. The late John's love for children with special needs motivated him to establish Gateway Talent School in January 2021, where he worked until his demise. He was hardworking, loved peace, and was generous to all. Sickness. The late John Mwangi has been sickly for quite some
time had, on the evening of 24th December 2021, he was taken ill and was treated at Nairobi West Hospital, after which he was referred to Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital, where he was admitted for an emergency operation. On Sunday 26th December 2021, his condition deteriorated and he rested at 10:40 a.m. John Mwangi went to be with the Lord at the age of 52 years. God gave us John, and he has taken him back. May the Lord's name be praised forever. Amen. Yes, Guru. Sasa ni wakati wa kutoa shukrani. Namomba mwenye kutoa shukrani Gilbert aje hapa ili awashukuru wote walihusika na matayarisho na utekelezaji wa sherehe hii ya kumwaga marehemu John. Karibu pia.
Dentro que ya ha llegado, a tu lugar yo le he pasado el leo, aquí no me lo pensó a ese que, más cruzada, con cuya con así, la pía con tu hijo bueno, la tuya y familia, la mezquita no era a ese que y sana. La cuya llegado, tengo otro vete que yo que hubo, que todo lo que ando, para mí un cantigo, no llegué tiempo que era otro día, y tu prepara. John ada kuda itu kia wakil. Negara, negara apa presiden? Hujir mana goku? Ma pandre, macam gan, jual apa sih beliau? Kali was mame, you will be proud. Hujir, kalau hujir dia kandai ini, mana wakil musir, wakil dia gua, kaya dia, sana negara, negara kuat, nak kaya murah ini, sana. Nada pasang kau dia hujir awal juga. Kita hujan awal ya kan, kita fikir hujan di mana dia ya kan, mana yang hujan ya kan, nak kari juga kan tu. Itu doa asyik ni makam mulai kena, kena doa ya kan, doa katolik punya doa apa? Niku ada appreciate sister, sister nak kena jual kamereno, na sister yang huli dia timbo kepaga orang menyewa mule, sister mengawe orang kame, kui kudo. Sangatlah sistem negara untuk menjadi family orang family faktor yang kedua juga. Jauh kerja di kolegado, di kon Joseph Wijaya, tiga tiani atau tiga fada, mungkin mahuari lah, atau tiga fada orang ini. Kena cukup juga, cukup jadi juga di kon. Kena kan juga, jauh jihio aku dan berikir rekanida. Kini kerja siapa das atau pada Korea Parisia Udaya. Para Profesor Manjohi, para Gary, para Robert, le va a dirigir el topa Guinea Gaby, la gente pobre, la familia, la pobre, para tener el mundo de un modo. Dejo de la apreciar a Cristiano, a candidato de Utahara, a Cristo, a candidato de Utahara, y que toca pía tu apreciar, a su madre, a su madre, a su madre, a Cristo, a Cristo, a Utahara. Very good, a Cristo, a Cristo, a Utahara. A very good. Kerjakan sana apa ubah apa pada wageni, awak tua ubah, awak tua kalimu, awak tua ni bupendo. Kalau tu dipakai misalnya biar pada bosku, pada pegiasimu, tapi akan yang biar dipegiane sanzake, zar zar api api. Kita kongsi apa ya kan? Apa yang buat? Family pada di sana, aku tiga ni, mungkin dua guna siapa siapa, aku beli, mungkin dah hijau, mungkin dah tayo. Itu tu John hari tu pada itu, mana dia nak tahu apa, cuma pada kau dia dekat tu, betul awak pun dia mukul mana, mai siapa tu dia nak kupi sana, kau buat betul orang muih ka, ada pada na, kau tu dia dikon, apa pada, sedih, pada John dia kau kata orang orang bodoh, nak kau jual itu, betul awak pun dia mukul mana mana, kalau cara bodoh mude, rosio ke mana ke? Jalan huruf dia kan tu, ugu ada beda ni, pernah hendak kecil, bodoh bodoh dia ok, kalau beranu warga, warga itu ugu waktu esok open tu, waktu esok aman, waktu di waktu siapa sisi, ni waktu tu aku bisa, aku tujuin ni, sedih, yes, nak kiri pun bukan ni, nak aku dia, orang ada mula, orang ada dia mula tuai, si dia kiri, orang ni dia kiri, tu macam macam pun mula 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 mula. Aku ikut apa ikut apa kalau ikut dia juga, mana kita yang orang orang dia ok, na Indonesia aku kita tu pasti pasti ada kan tu, kalau dia aku mono, ni mak gua kan, mak Indonesia orang aku, ada mana juga dia ni mono, ada mak aku mana ada mak kita aku dia pelori, oh mana, aku bodoh mereka, bodoh kan, lagi dia boleh ok, bodoh nak mukjum mono, dia mereka ada ego deh, cuma tu nak dorong itu. No dolar jika ni, no dolar jika hanya ini. Dolar yang aku ni, aku dah tahu ni penemu. Hehe, jadi apa hari tu? Kita ceri wa kare ni, itu mana orang kau ni? Jadi apa hari? No itu boleh, tapi tu nak dolar ke? Ikan apa nak dolar jek, dolar guhi, dolar jiru, dolar jero, dolar eju, dolar nolu. No itu boleh, tapi ke? Dolar aku buat ikre mereka. Juga tiada gaya mereka, mahita mahita mahu juga tak gaya mereka, lokasi kuat tak? Okay, aku boleh dikemohaya.
nekira shoke kani wakanda wa ICK tukanyi tana wega, mekari wega metodo wakono kukuyumono mwono nage ni kupatala kutimuro kiti kuhaya roda todo idhuo wade, priyao priya kai negojira kakirisiya no of what you have belongs to God kutumia mwadaka, mwaduli mwadaka mwana mwoke shena siya kujeka family jeka juwiri daka lipsi daka shena siya kai ole hamwe ono koge ya digiri ila digisiga na shena siya ka kini ya kitale kia kai noki mwetu omehia wako tabi zako diwa bayo siyo za mu kubo omu diwa kubo mwodo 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 enjihirie mwodo yu ono kira adimu narapi yuka fahada yuka tanya duwa kai ya mina musiji duwa kai kutumene mwodo mwodo tene magai na teka mwisho tukali kiri yu haneka haneka ono kiti na mwodo wato kwa nyari tole ya ku leke heri yu kukwa mwodo ya John mwodo mwodo kwa mwere yo gari ya mwere ni oka mwere ni gari ya ya paso ya John kwa ni gari ya mwere ya kate ni oka mwere mwere kwa mwere kwa mwere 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 kwa John mwere mwere kwa mwere ono kikoro mwere kwa te doge kuwa katika kuri ni kwa mika nao kuyo ni yato na kuyo kahu we kira ene baka kutulira na kwa na kuyo kia tia ade baka tula kuyo ke kahu poneo lati poneo na kwa na kuyo kia na kwa mudu uto na mudu mwete ako wikote na kuyo noni ako wikuna tai asini pa sita hana inje ato ni matuwa kaitua wana mnyama niko ne baka kutulira eti bu wana mata mama niko ne wana hea na wana kwa mwa itu na jo na mwa apa itu ya kuide de form 2 nah dah oh ya mulu mata mata di kahora apa lagi itu kuria doni fan ya kini anaknya beri apa ada mak primono kemenya pas apa dia kuria ada mati kamu dua ini mari yang berbudi di macam angkiru mati kati kamu dua mikiru tu kita kalah tu mati hati hati mati oke deh jauh kita bisa di kahora tak ada masuk masuk kemudian ada mati kau di kamu dua ada oke kalau ini kalau ni dua ping bagi tinggal boleh kamu aku bukan mekan iya ya kak ada medan ya berarti aku medan ya berarti aku sahabat dia berarti aku kan lima itu itu aku aku lagi itu aku mono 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 nah kita kira kita di pamer pamer kita ada ya kak ada yang kita boleh ke pamer situ kalau aku nak dulu boleh kau kau coba ambil nak dok dia mau kita tiga kan cikgu kita kau tunggu udah kau dia tiga upload di kau tunggu udah aku tu sih ana kamu tu dia kau guna ini dia tu yang lagi tu mana kau dia okay kau tu kau dia kai na kau ni kira aku kau dari kau hadi kita kau mungkin dah hitar dia kan nak dia mula hadi ni kau suka kau fokus dia kan Eka tu dia kau dia dia kan kau dia kau kau dia dia kan kau ya itu pun dia kan Jadi hau program apa yang kita tidak ada apa ya? Boleh dia hau buat dia main di main ni, cuma kali ya John. Kayak mau ada? Nanya apa ni? Theru agai ukai rai kamu dan yang mukai mua muti gairi. Oleh itu kita kumagaria untuk peliguru mono. Kristus oleh itu itu ni aku mukire ne warai kamu magot oleh guru Ibrahim mua mukire mua mau untuk peliguru mono. Muda tiga tiga duga ta kudo uti mulu mudaru beri aku tiga wala geri muda huma kene. Kudo dari tu dia tiga mui nyeri oleh aku meni tu mula kuhanyu ruake. Dia arigo kudi ni orang orang tu mula theru. Na tato takiri wa kumohere mehia make, wana kutuweka, na kutuweru onyiru wa mehia make.
niko inaina ni nake tigira nesira kwa marakara iguru na viriga thigirio ni munya kuch munya ucio ni munya munene wa uru wa marakara na wakeha munya munene rurte taki ria we ugoka gucire na mwaki murege mwathani iruko gitathiraga baba yitori iguru Maria, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es Kuma ¿Qué wa eso? ¿Qué uhoro mwathani ¿Qué es eso? Mwathani araika na inyue. Ngai oe wikiwitha na unangina mawe hia. Daka tuwenji heti na amua mutiga ili. I John Mwangi. Urewadhi iti ya dhami dhini wa dhini wa dhino. Umudhi. Luka mwathani mwakini mashaitani. Oe tena tene. No wathane ya mwakini ika kuwa dheru. Atoro mwishi ya mwathani wa ikenero. Na todo mea kutanga kwetekia. Tuma daka nyamu mwini mwini heroine. No agie na mwakini mwathani wa ikenero. Nyundo wa Kristo mwene mwathani ya padre moke haber ni maradime tori ya tugithie magaria jo Nitoa feo na niambia. Niambia. Aya. Alafu we. Sawa. Ale toleide na lea mwadha na lea mwa mudheru. Mwadha ni gai. Tochukia gatho. Nyido hake okia famirino. Lea mwa kweta haa berea. Nikada mwa kimo magari John. Ule kiti kumweta. Ule niya mwe nake. Nyamara udeide na maku hoya. Muingwire da muhera maihia make. Nikada amukiri mchini wako matuini. Na olea makari kiora wago kuthi, makata wetoni hamwe nake kuiguru kuhanire. Mwadhani ukimaradhime, ukimahedhayo, ukimahegikeno, ukimaherueno. Medhinage mwadu na mwadu ulia uki. Na reke mwishi wao udhina bina kukinadha waku, mwishi wao ugena ruedo, na mwishi wao uragena dhakamea kutheru, ya witi mwadhala kwaini. Matikano neu, no makakana gama yagani ya maku, na dadhi minyiki, dhinu pinu wao. Kumahigwa mwega wa mwiri, mwemiaka mingi ya gotugata, na dhia mutumia wa John na shena shiake, dhina abena kukura wega, magena letu wa lega, na magena kumoja kakuluga mreithi yaga dhini wa uturini wao. Na kio kethi mokia gai, idhe mwana, na mwe mwotheru, kira mwikuru kira, tunenyui, tunahende shiobe. Ndawale mara kuwa mwiri, no, tunyitanire wa Kristo kutoka utawala, familia. John hapa tushirikiane kuchukua mwili kureka mahali pa kaburi. Tapitia njia hii, tuzungukie hema hapo. Wacha watu wachukue maua, msaraba. Wale watu wadogo wa familia wapeni maua na msaraba. Wale watoto vijana mpatie maua msaraba ili watuongoze. Msaraba uwe ndio wa kuongoza. Uje mbele. Mwenye kuchukua msaraba. Ni
Oa, cari ceni. Mana boleh? Usir. Aria magwete ketie itwe kere.
nigene tuwe yate, mele yao neliketu wa teline, aneka alyo karege yota uli yawe wa alyo kire. Ete kira hate, mwele oyo wa mwale wa udalito, ohulo ke na dayo belera ine eno. Okinya gira mudanya uli yawe okire iyo kiro na utulo. Oka ujoti ya nao kumia mune. Ete kira hate, ete eno atule na udali wa ubiyo wako. Gai dhali, netu wago tigera, moro wa idhali ito yonekuwa, umume nyerere na nweto. Tuina vele gebele wate, miaka ajoti ya mudanya wa mudiro wade, hamuenare ya oda maana kuwa dhine wa Kristo. Nekuwa atule na Yesu Kristo tene na tene. Netu wago shoke vya gado ni unu wadadi nishio dhali ya wana muhe, dhine wa otoro wake. Ugo na ugo na nanagia ufale deli waku mune na kore hivye. Na kuatane no ili atuwe na yo hamwe na adelu ode deine wa Yesu Kristo. Mwadani, ikuwa mahoya maitu na wamukire uyo muro wa ide vitu. Deine wa udamaki waku wa ikenero. Na utoho tidi yetu nina vinera kieha ni udo wawe tekia muro mgole atuwe na kuko. Kinya hedele atuwa shoka na yo hamwe na ake. Ili atukase maniana Yesu Kristo muadhani vitu, tuturania nake tene na tene. Gaide kehoti yode na wa tene na tene, ikuwa mahoya maitu, niyoto wajomu wako, wa oyo, ule keti ya kweta aturania nao, umuhe udeli, gekeno na dhali, aloki nyabere yaku, adhege iyo mawehi ya mode, na atura ni hamwe na adhali waku tene na tene. Udhalile usio wele ya Ibrahim na adhia wasi ya kesio dhe jeho keku. Umufalage na luendo na mudhenya uri ya munene wa ili ukiro na utugani munene. Umuli ukie hamwe na adhali waku. Umuohere mawehi ya maake mode na umuhe utura utadigadira udhamakine waku. Tuakuho ya ugoni uduwa Kristo muadhali yito. Urotu aluoni ya laika ginya ikenero. Na uge kinya kuwa uthaka inuoni ya laika aulage. Na umagutoko liye utonye mushie mudhali wa Jerusalem. Araika ya aini makuwa mkire muena Lazaro uri ya mudheni. Urogia na kehuroko geta dirana. Wegai muene uri ya uhuroka gia miyo ya etekia. Uradime ili maleri. Na wadhe mulaika waku mudhalu alirakire. Na mudo yo tuladikaho. Oholeru wa mauru mothe nigeza tulanie higoshi yode. Ake na nagira na adhalu waku tene na tene. Tuwa kuho ya uguwa ni uduwa Kristo muadhani vitu. Fafa vito le igoro. Vito la vito la vito neno aku roka. Uleo kwa tolepo uko zita ulele kwa matumi. Otuwa mwini yeshitu cha uvigena. Na ulema mwini yeshitu. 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 Mwini Maria, Gaide mwana na mwoyo mudhelu, alo hulukia mwoyo wake na mutarari kwa mwega wa matuine. Nego tuweke guwa. Mwadhani umunegera ke huluko getadira. Ahadari wa higo shio denyo mudhelu. Huluka uholo. Nego tuweke guwa. Mwenye nzelega, mwadhani yelinae. Teori mwadhine kulea kaode, nesu mwana wadaya kulea mwadhine. Maria mudhelu kina waka yuko ere ipelia, rinaidele uko vito. Deso alia kuliro iguo, unena wakuroka. Ola ukwe dole kwa ugode, chole weka woku iguo. Kutewa mwode yoshitu soko ilana, na uhele mae kia maiki. Chole ide nipake na nabuku, nwa tuwa mae kia ide, no utoko no kia uvide.
ari murathime kuri akawode na isi mwana wawe akumurathime mahia kana ubetwo na teri na ugacoka teri ne no mwathani ni agakuriokia muthenya wa iminero agotware uthamaki ne wa matwine umunekere mwathani kivuruko gitathiraga aro huruka uhoro uma mulomo ine wa aishua aro huruka uhoro umunekere mwathani kivuruko gitathiraga aro uma mulomo ine wa aishua aro huruka uhoro umunekere mwathani kivuruko gitathiraga aro huruka uhoro uma mulomo ine wa aishua aro huruka uhoro
Maria, particularly your family, maybe brothers, sisters, cousins, and gospel will be here. He could rest here. Oh!
Come on, come on.
mito mito mania le kuwa tolo ne mahoya toya gele mania Gracias.
kele sawa pole alafu yale mengine ya kupanda sabaziwe sukucheni sukukeni kuri lote ok sawa kwa mebakia huko nyuma ikita kawara yumiririe yuraga muno yata hidiririo yata hidiririo Tudikaze, tudikaze, njia kila
Kifo, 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 popote tulipo kifo. Tumombe Mungu atulinde. Hakuna ajuae, muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia. Kanisa linakulilia. Familia inaomboleza. Nenda vita umeimaliza. Simanzi simetawa. Umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka. Umetuacha. Kama machozi yangeweza kukwamsha, leo ungeamka shujaa. Kweli, kweli tutaona na Mungu akiponya. Tuonane, baba, tuonane, milele, milele, baba, tuonane, baba.